Safari yangu ya ujauzito ilianza tangia mwezi wa kwanza. Mpaka nakuja kugundulika na mapacha watano, niligundulika nikiwa na miezi mitatu. Kwa safari yangu tangia nimefika hapa, maana nimefika hapa ujauzito ukiwa na wiki 18 inaenda 19. Nilipata mapokezi mazuri ambayo siwezi kuelezea. Kwa kila muuguzi anayefanya kazi hospitali. Malezi na kwenda kuelea watoto kwa upande mwingine ni kwa sababu watoto watano si mchezo. Upande mwingine ni ngumu kidogo kutegemea na kipato cha baba. Kwa sababu mimi mwenyewe saizi control labda naweza nikafanya kazi kwa karibu, sio rahisi. Ina maana tutakuwa tunategemea mkono mmoja, na yeye kipato chake hakitoweza kukidhi. Naiomba serikali ya awamu ya 6, Mama Samia Suluhu Hassan, kokote uliko ukisikia hii sauti yangu, yeye ni mwanamke kama mimi, na yeye ni mama pia. Niliyoyapitia mimi anayajua. Naomba aniunge mkono au atunge mkono mimi pamoja na mume wangu, atusaidie ili mradi hawa watoto tuwalee kwenye mazingira mazuri. Kama baba nimepokea kwa furaha, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakataa kizazi chake, bali nimepokea kwa furaha sana. Hata kama hali sio nzuri, lakini nimelipokea kwa furaha sana. Yoyote atakayeguswa na hili, kama ataonyesha mchango wake wa kusaidia hili, basi tunashukuru. Itakuwa ni jambo la heri kwa sababu ya kuboost familia ili iweze kufika malengo ambayo tunatarajia. Kwa kila mmoja ambaye alikuwa hapa anatamani familia ione ikiwa bora na inakuwa kwa afya nzuri. Kikubwa zaidi, kama ningesapotiwa katika shughuli zangu ambazo ninazozifanya ya kupata mtaji, kwa sababu huko tunakushughulika katika shughuli zangu, kwa kweli tunahangaika katika shughuli ambazo tunapata riziki ili usihangaike kwa niaba ya kutamani cha mtu, lakini kipato ni kidogo sana. Kwa hiyo kama leo tungepata wadau ambao kwenye boost katika kipato, ili nikaenda kuongeza uzalishaji katika shughuli zangu, nikawa angalau hata kinachopatikana ili kiwe kinasaidia kulea hii familia, ingekuwa ni jambo la maana sana. Siku 2 zilizopita hapa hospitali ya Kanda tumebahatika kufanya operation na kumzalisha mama mjamzito watoto 5. Tukazungumza na familia. Baada ya kuzungumza na familia, tukakubaliana kwamba mama sasa tumuhamishe aje hospitali, mimba ikiwa na wiki 27. Tukafanya arrangement zote. Siku ya pili tukaenda kumfuata, tukamleta hospitali. Kwa hiyo kutangia hapo amekaa hospitali sasa hizi yapata wiki ya 5. Mpaka jana tunamfanyia upasuaji. Akiwa hapa tukafanya vitu mbalimbali kuhakikisha kwamba afya ya mama inakuwa vizuri, lakini na watoto nao wanakuwa vizuri. Kuna dawa ambazo kwa tunaendelea kumpatia kwa ajili ya kuhakikisha mapafu ya watoto yanakomaa vizuri, lakini pia na mama afya yake inaendelea vizuri, na tulikuwa tunafanya ultrasound kila baada ya wiki 1 kuangalia maendeleo ya mtoto. Tunashukuru Mungu, upasuaji ulienda salama. Tukaweza kumzalisha mama kwa njia ya operation, akapata watoto 5, na watoto wote 5 wanaendelea vizuri. Kati ya hao watoto 5, watoto 4 ni wa kiume na mtoto mmoja ni wa kike. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, leo ni siku ya 2 baada ya upasuaji. Mama anaendelea vizuri, anatembea, anaenda kunyonyesha watoto wake, kwa sababu watoto wako kwenye chumba maalum cha uangalizi. Lakini pia watoto wote 5 wanaendelea vizuri na wako chini ya uangalizi.